Mvulana wa umri wa miaka mitano aliyeuliwa na afisi amezikwa nyumbani kwa wazazi wake katika kijiji cha Nyasaba, eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu. Prince Njoroge Gitau amezikwa wiki moja baada ya wakazi wa kijiji cha Flat Nyasaba huko Juja kufanya maandamano na kufunga barabara kuu ya Thika kwa saa mbili wakilalamikia kuhusu kisa hicho. Wakazi hao wametoa wito kwa shirika la kuhifadhi wanyamapori kushughulikia tatizo la mzozo baina ya binadamu na wanyamapori katika eneo hilo. I have therefore asked KWS to move into the site and offer 24-hour surveillance until they mop out the hyenas and take them where they need to be, so that this menace becomes a menace of the past in the next few days. I want to assure the residents of Juja that we are working round the clock. We are with them, and to give them my assurance that this menace will not continue. Atufungi mashimo juu ya fisi pekee. Juzi tulikuwa na mazishi ya mtoto ambaye alianguka kwa hiyo maji. Shimo imebaki, mvua imenyesha, maji imeflood, mtoto ameanguka amekufa. To avoid that, that's the only way that we can do that agreement. Gasagwa ningetapenda kumwambia akuje hii Flat Nyasaba we tithe award. Akuje na miguu yake ili tumupeleke mpaka mahali hiti sinakaa.